Usiwahi ficha wallet kwa sababu ya bibi yako. Men, I need to help you today. Wallet yako ukikuja yekele kwa table room, bedroom, bora tu umehesabu pesa yako, iache hapo na ulale. Asubuhi akiamka, ataifungua kuangalia ndani aone iko na kitu, anzie maombi. Mungu Baba, bariki baba fulani. Sababu mwanamke ni mtu ako na dream. Subscribe. Ya pitia wewe. At the moment ataona wewe ni mtu unanga ka kitu, atachoka na wewe. Fanya hilo bro. You thank me later. Atakuombea sababu ameona dreams zake zinaweza timika, zitatimika. Wewe ni mtu anaona mbali. Lakini the moment ajui time yenye uko na ka kitu, bro, atachoka na wewe na ataondoka. Usiwahi ficha wallet kwa sababu ya bibi yako. You thank me later. Otherwise, utakuwa unamuona na future husband, unaimba setani amepita. Setani ni wewe. Mwanamke ni mtu wa kukaa na mtu ana support dream zake. Tunaelewana? Kuwa open kwa bibi yako. Muonyeshe kila kona.